Oh, hey, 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 hey. Chunga kauli yako inageuza mwema kuwa mbaya. Sawa. Swali langu ni kwamba je, muda gani sahihi wa mwanamke kushika ujauzito? Yeah. Out question, out point. Next. I'm sorry sir. Yes. Swali langu ni hivi. Je, ni tendo lipi sahihi mwanamke kumfanyia mume wake wakati wa giza la mwili? Ana swali ni kwa ana swali ya ndio kiaka. Lakini mimi naingiza mpaka kwenye huko na wewe main topic. Kwa hiyo nakuwa nipo kwa kasi kidogo. Kwa hiyo maswali yenu basi tafanyia Nageuza mwema kuwa mbaya. Chunga kauli yako inagombanisha ndugu na marafiki. Chunga kauli watu wanaishi kwa unafiki kisa kauli yako. Chunga kauli yako mbaya. Chunga kauli mbaya. Chunga kauli mbaya. Kauli mbaya. Iyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli inateketeza wenzako waonekane wabaya. Kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Kauli yako mbaya inateketeza wenzako. Iyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli inateketeza wenzako waonekane wabaya. Kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Kauli yako mbaya inateketeza wenzako. na baadhi ya wanafunzi basi tukafanya tuwe kama vile mabalozi, basi ni atafutie ufumbuzi halafu angalia namna gani ya kuweza kuwajibu vizuri nani baada ya nani. Iyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli inateketeza wenzako kwenye mdomo wako. Chunga kauli inateketeza wenzako waonekane wabaya. Kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Kauli yako mbaya inateketeza wenzako. Amorage. Okay, we can proceed. Uko sawa? Okay. Ndio joto. Picha. Inagombanisha ndugu na marafiki. Inageuza mwema kuwa mbaya. Kaoge ticha. Chunga kauli yako inageuza mwema kuwa mbaya. Chunga kauli yako inagombanisha ndugu na marafiki. Chunga kauli watu wanaishi kwa unafiki kisa kauli yako. Chunga kauli yako mbaya. Chunga
Okay, jamani. Shauri tumoa. Chunga kauli mbaya, kauli mbaya, hiyo kauli inatoka kwenye kinywa chako. Mjue, kwa tunafanyana hivi ni vizuri sana. Na napendezwa sana wote tukawa na moyo mmoja, tunafarijiana. Ila kinachokuja kuniuma, kila mtu ana moyo wa kwake binafsi. Kwa sababu mimi ningependa sana mnisikilize kwa makini. Mwachane na shughuli zenu. Ujue mtu mchawi hawezi kuacha asili yake. Na haijalishi amesoma madarasa mangapi. Na ndio maana hata chuo chetu kimejaa wachawi watu. Ikifika wakati mtu anaanga mchana kweupe na tena darasani wakati mwalimu anafundisha, huyo mtu si mtu wa kawaida, bali ni kicheni wa dunia. Sasa njoo kwanza mara. Hiyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka vipi? hiyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli na teketeza wezako, onekane wabaya. Unakuwaje mtu msomi kama unaongea upuuzi kama ule? Naongea upuuzi. Mimi najadili mambo ya uchawi, afu naniona mimi mpuuzi. Sasa mtu msomi kama wewe bado unaamini masuala ya kichawi? Iweje nisiamini wakati najua uchungu wake? Ama na wewe ni mchawi? Hapana, huko unapofika unanikosea. Sasa nisikilize. Mimi naamini katika uchawi kama uchawi upo. Kwa sababu mimi ni binadamu. Najua uchungu wa uchawi. Kwa sababu kama umeona wewe linakuuma, ikuume tu. Ya mimi naamini katika uchawi. Hiyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli na teketeza wezako, onekane wabaya. Hiyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli na teketeza wezako, onekane wabaya. Kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Kauli yako mbaya inateketeza wezako. Hiyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli na teketeza wezako, onekane wabaya. Kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Kauli yako mbaya inateketeza wezako. Hiyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli na teketeza wezako, onekane wabaya. Kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Kauli yako mbaya inateketeza wezako. Kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli na teketeza wezako, onekane wabaya. Kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Kauli yako mbaya inateketeza wezako. Sakina, siwezi kusimulia maisha yako, bali siwezi nikakwambia au kukumbusha yale unayokesha kuyasikia wala kuyaona.
machoni pa wanaume, ila mimi ni tofauti yao. Mimi ni mwanaume mpya katika watu wapya. Naomba nipe penzi jipya, wanawake mzuri, kigoli kama wewe Sakina. Sele, wacha drama zako. Hakuna mwanamume mpya katika dunia, bali ni hadithi na maigizo ya wanaume katika kupata penzi jipya. Kwa kweli nimebarikiwa na ninakupa hongera. Asante kwa kuniheshimisha. Usiseme hivyo Sakina, unaulaua moyo wangu kwa maumivu makali. Maisha yangu bila wewe sio kitu. Naomba nikubalie ili niweze nikakuonesha booster mpya ya mapenzi. Mimi nakupenda Sakina. Please. Nenda Sakina. Nize basi. Sakina. Nakupenda. Hiyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli inateketeza wenzako, onekane wabaya. Kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Kauli yako mbaya inateketeza kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Tapi kalau saya nak naik, dia tu ada orang nak kidogo. Dia gani? Kuna mzigo tumeubeba. Kuja na wako kusema. Kama mzigo kwa mimi. Hapo ni hapa sasa mzigo. Sikia Sele. Ukiona chura dume anaruka mchana kweupe, ujue sio bure, kuna kitu anakitafuta. So, kulingana na hivyo, kwa maana umetuona sisi sote tumekuja hapa kwako ili tujadili hili jambo. Mambo gani? Kwani ujue kinachoendelea pale chuoni? Ndio maana nimekuuliza jambo gani? Kitu kinachoendelea. Hata dharau tena. Kukufuata hapa sisi tuna maana yetu. Isitoshe, sisi ni marafiki na tunasoma chuo kimoja. Lakini katikati yetu sisi kuna wenzetu ni wachawi. Hapana. Justin sio mchawi. Justin sio mchawi, so alomtia ukofu neli nani? Kwa tunazungumza hapo yasikie. Tunakuelekeza Justin ndio mchawi, wao wanataka kujua nini kingine. Nisikilize. Kujadiliana na mimi sitaki. Kwa sababu naona hadithi zenu mnaanza nyewe mnaanza kuchanana nyewe. Sasa wewe nisikilize. Msichokijua mazoea kufundisha upumbavu. Kwa hiyo tunaweza mkaondoka kwa sababu mmenipotezea muda sana. Siku ya weekend ni siku ya kupumzika, sio mazungumzo yenu. Sele. Mbona Sele anadharau? Unataka kitu hicho umletea kila mara. Sisi kama kuingia kwake. Yaani sisi hatuna kweli. Sema tuondoke. Umesikiliza? Ndio sasa kitu anachofanya kwa kimbele. Uko sahihi. Sele akija kupata mtoto. Mimi kwa mtoto. Wala msisuluhishe kwa jambo lolote. Hiyo kauli inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Chunga kauli inateketeza wenzako, onekane wabaya. Kauli inatoka
inatoka kwenye kinywa chako, kauli inatoka kwenye mdomo wako. Kauli yako mbaya inateketeza wenzako.